Yo Jay, Easy Hip Hop Hakuna Man. This is my channel. Ebu show ama pala Tanzania. Ndio acha kwa mob. Nasikia vibaya sana vile wasanii tunatukana. Nashindwa adi rosa, unazushana na wababa. Hip Hop Kenya kwanza, ikazimia uko Mwanza. Wacheni hizo mariwaya na mjiunge na ikwaya. Rosalie ulifanya mess, ukatukana chambes. Ati ako mbiti na ngesh, aki walai ni case. Tanzania rap wa yuko, ile mkonao ni umbea. Mabuis wenu wa yuko, wanafaa kukulua di fair. Baba Rosa, Tony J. Baba Rosa, Tony J. Baba Rosa. Baba Rosa, Lindo, Baba Rosa. Baba Rosa, ey, Baba Rosa. Baba Rosa. Roundi kimeumana, nashindwa kama simama. Ama niwaitishie mana, mkule mwache umama. Ona vile kanaongea, na nyashi meja tu hair. Nikaitisha tanipea, but saki juu nilimlea. Hii beef itawashinda, na vile mkona tutasimba. Tutachukua na tutaipika, na kisembe tutakifinya. Na mademu enu kuwadinya. Ye topi ya vipa sana.